na vile tumepasua kama vile daktari amesema, kile tumepata kiini cha kifo ni kwamba damu ilikuwa imeganda na ikaenda kwa mshipa wa damu ambao unaitwa pulmonary artery na ikaziba. Kwa hivyo damu haiwezi pitia kutoka kwa upande wa kulia wa roho kwenda kwa mapafu, imezibwa. Na hapo ndio ilisababisha kifo. Pia tumepata kwamba damu yake ilikuwa chini. Alikuwa na anemia. Kwa kumwangalia hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili, hakuwa na majeraha yoyote kabisa isipokuwa sasa hiyo kuwa na damu kwenda chini, na pia kumwangalia nilikuwa naonekana hakuwa na oxygen ya kutosha kwa mwili. Ni hayo tu. Na labda kwa mkiangalia